Asante sana, karibu sana kwenye chaneli yangu ya ETD kwa ajili ya kuweza kusoma namna gani utakavyoweza kutengeneza vyeti kwa kutumia publisher, lakini pia na Excel. Katika video hii nitakufundisha namna gani unaweza kutengeneza cheti kwa kutumia publisher, lakini hapa video hii ni part 1 ambayo utaenda kusoma kwa kutumia jinsi gani unaweza kutengeneza template kama utakavyoona katika video hii. Baada ya template, video ya pili itakuwa inaonyesha namna gani unaweza kutengeneza vyeti vya watu zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Cha msingi sana kutengeneza kwanza template. Baada ya template, alafu itakuwa ni rahisi sana. Karibuni sana, naomba usisahau kusubscribe hapo katika hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa unapata notification kwa kila mara unapopata napotoa video hizi. Karibuni sana. Kwa hiyo unaenda kwenye publisher, naitafuta publisher. Publisher kishafunguliwa namna hiyo, unachagua new blank ambayo ndo kama hiyo. Chagua page design. Page design chagua iwe ni portrait, iwe landscape, lakini pia size hiyo ni 4 na margin pawe nalo. Kwa unaenda hapo kwenye size ni A4. Baada ya hapo, orientation iwe ni landscape, maana yake iweze kulala. Orientation iwe ni landscape, maana yake cheti kionekane kiwe kimelala. Alafu margins hapo chagua iwe ni moderate, lakini atokiamua iwe narrow ni sawa. Ukiamua zisiwepo unali zote sawa, ama tatizo. Cha msingi mimi hapa angalia namna gani unaweza kutengeneza cheti, template ya cheti. Sasa baada ya hapa ninafundisha namna gani ya kuweza kuingiza haya majina ya watu ambao wanahitaji vyeti. Kwa mfano, hiki ni cheti, tutengeneze cheti labda cha shule fulani cha ETD, labda ni cheti ambacho kinataka kuappreciate wanafunzi waliokuwa viongozi. Kwa mfano, ETD Secondary School, PO Box 111 Arubia, sawa. Certificate for appreciation, that is to satisfy that. Unaona hapo kuna picha ya huyo mtu wa kiume, lakini pia huko unaona kuna vitu vimeandikwa labda she is an exemplary. Anyway, tuendelee. Sasa hapa nataka niweke logo. Niweke logo ya shule. Naenda huko na insert, kisha insert nitafuta mahali logo ilipo. Hapana, hiyo si yenyewe, subiri kitu nyingine. Naenda kwenye insert. Naenda kwenye file yako ambayo ina picha au logo hiyo. Iko hapo logo, naweka hiyo logo hiyo. Ukishaingiza logo hapo unaanza kuiformat wewe mwenyewe, unaweza kuminimize, kuimaximize, kuitengeneza kama sehemu wapi ni wewe tu. Kwa mfano mimi hapo naitengeneza kama mkono wa kushoto, mkono wa kulia kama inavyoonekana hapo, sawa. Unakaa hapo na minimize vizuri ili iweze kuonekana vizuri. Baada ya hapo sasa kinachofuata nini? Kinachofuata labda picha hiyo sawa, iko sehemu nzuri, au unataka ni format ikae vizuri yenyewe, tunaiformat kulingana na wewe unachokitaka tu ukitengeneza. Sasa tukishatoka kwenye picha vitu hivyo vingi, baada ya kuwa na picha hapo tunaweka jina la mhusika. Kwa hapo tujaribu kuweka jina la mhusika, labda huyu ni anaitwa Dickson Raymond. Kwa niweke picha weka jina la Dickson Raymond, lakini what if tuna wanafunzi zaidi ya mmoja, si Dickson peke yake. Kwa hapo inabidi usubiri sasa video inayokuja uone namna gani utaweza kutengeneza vyeti vya zaidi ya mtu mmoja. Una majina 10, je, unafanyaje? Una majina 5 unafanyaje? Majina 100 unafanyaje? So hiyo ni kupatia njia rahisi kabisa ya kutengeneza cheti kwa kutumia publisher, lakini pia na Excel. So na hapa anaandika jina la mwenye picha, huyo anaitwa Dickson Raymond kama inavyoonekana. Unaandika alafu then unaiformat kama unavyotaka wewe mwenyewe. Hapa nipo na format, nataka ikae niende sambamba na hiyo picha. Hivyo na naamua nibadilishe mwandiko, au labda nipige ni underline, yani nipige mstari kama inavyoonekana, sawa. Lakini pia nikija kusoma maneno hayo, she is an exemplary leadership, edit sawa. Nipange vizuri kama inavyoonekana. Unajaribu kuipanga tu wewe na design mwenyewe tu. Kama unajua ku design nitakuja kufundisha siku nyingine namna gani unaweza ku design mashape yanakaaje, unapataje mashape kama hata, tutakuja kufundisha siku nyingine. Lakini hapo angalia the way tunavyoenda hapo. Lakini sijua cheti lazima kidogo kiwe na mhusika mkuu.
labda headmaster atasema kuweka sahihi, ndio maana kumweka headmaster. Naitwa Mr. Mbekomize. Headmaster na edit nafanyaje, na naandika maandiko mzuri ambao utasomeka au ambao utanipendezesha mimi au na utakampendezesha ambaye namtengenezea cheti, vitu kama hivyo. Cha msingi hapa tu angalia jinsi gani inavyoweza kutokea kwa cheti chako kizuri. Yes, naongeza labda fonti, someke vizuri, whatever. Sawa. Baada ya hapo kwenye simu naweka sahihi na kuweka tarehe, ni wewe mwenyewe utakavyoformat. Inawezekana ikakaa chini, ikakaa kushoto, ikakaa kulia, isiwepo, hana tatizo, ni wewe mwenyewe. Sorry, hapo interruption imetokea. Panga vizuri, nataka ni bodi ya maneno, ni bodi signature, ni bodi na date kama inavyoonekana. Okay, fine. Yeah, baada ya hapo sasa what next? Nataka niziarrange vizuri kulingana na utashi wangu ninao uhitaji. Na kumbuka tena usisahau kusubscribe channel yangu. Hii ni channel maarufu sana na itakuwa ipo kwa ajili ya kutatua machangamoto mbalimbali za KIT, especially katika mambo mazima ya kudesign. Sasa nataka niweke background. Hapo naenda kwenye background, naenda kwenye design, then background, nachagua color, anatafuta hii hapo solid fill, nachagua rangi ambayo naitaka, rangi lesi yote ambayo naitaka. Mimi napenda rangi hiyo, kwa naweka rangi hiyo. Yes, that is it. So tunaona ilivyo hapo. Yeah, kama nimeridhika nayo naweza kuendelea, lakini bado naona ni bora tu tuweke angalau hata border ili cheti kiwa kinapendeza na cheti kiwa kina border. Nataka niweke border hapo, tuone itakuwaje. Kama inavyoonekana tayari, hii ni kama cheti kishaonekana. Border naenda kwenye sehemu inaitwa insert, tutaenda huko insert. Ngoja nifunge kidogo hapo, naona hapajakaa sawa. Cheti ile center vizuri, hiyo nikuze kidogo labda. Haya, baada ya hapo tuanze kusoma maneno hayo. Huyu ni Dickson, kwa atakuwa ni mvulana. So hapa ndo lengo langu kuu la kuambia sasa, kama vipi utakuwa na wanafunzi wengi au utakuwa na watu wengi ambao ni mchanganyiko wa jinsia, huyu wa kike, huyu wa kiume, lazima kuna matumizi ya vimilikishi, ya viwakilishi, kuna matumizi ya picha na matumizi ya jina. Kwa katika vyeti vyote utakavyotengeneza kutakuwa kuna tofauti aidha wa picha, wa majina, lakini pia na nini, na viwakilishi. Kwa hiyo Excel yenyewe itakusaidia namna gani utaweza kubainisha hizi hapa viwakilishi, lakini pia utabainisha majina na picha kwa kutumia Excel. Kwa template hapa tutaenda nayo mpaka tunatengeneza vyeti hata vya zaidi ya watu 20 na kuendelea. Unatengeneza vyeti vingi kabisa, zaidi ya cheti kimoja. Leo cha msingi ni kutengeneza template kama hii, alafu na kuridhika nayo kwamba inatosha basi. Okay, baada ya hapo ngoja niweke labda border, na enda insert, enda kwenye insert, then border and the accent. Sorry, naenda kwenye border and the accent, nachagua labda hii hapo. Nachagua labda hii hapo, na ifai nachagua hii hapa, inakuja hiyo. Kwa border na kwamba inakuwa inakaa kule kwenye margin. Kwa hiyo ndio la yake kwa na margin. Kuweka nalo itakuwa vidogo kuweka, lakini margin kuweka ile moderate inakuwa na namna kama hiyo. Kuweka ile large kitu kama hivyo. So hiyo ndio matumizi sana ya nani, ya margin ambayo tumeona kule mwanzoni. Kwa hiyo nimekopi na kupaste, afu naivuta na kuja kuweka hata kule chini ili cheti changu kiwe na muonekano mzuri kama inavyoonekana. Naanza kuiformat hiyo border vizuri, nafuta huku, nafuta na pembe ya juu kidogo ili kukuje kulingane. Yes, mkono wa kulia pamekaa vizuri kabisa. Yeah, kuformat ni mwenyewe utakavyojua tu, unavyojua kuformat, kuedit, whatever the case. Hiyo ni tegemea na wewe ulivyojipanga. Nichukue nyingine ili ije ikae pembeni. So kaa pembeni sasa, tegemea unataka udesign hizi. Tuone sasa nikidesign kwa mfumo itapendeza au la. Tuone kidogo hii hapa haijapendeza. Tuone itakavyoonekana hivi. Hata ikawa hivi sasa ingependeza tu, ngana wewe na mtazamo wa mtu, lakini
kama haijapendeza, ngoja tuchukue nyingine, nifanye kama ilivyo, lakini ni laze hivi ili isimame yenyewe. Yes, labda hapa kidogo ita make sense. Okay, yes. Nakumbusha tena usisahau kusubscribe na kuwa unanicheki kabisa. Lakini pia kwa mahitaji mengine zaidi unaweza kunipata WhatsApp kupitia namba 0766291807. Hiyo namba inapatikana kwa call za kawaida, lakini pia inapatikana kwa WhatsApp, popote utanipata kabisa. Na copy hiyo na paste, afu napeleka upande wa kulia. Kwa tayari cheti changu kinaonekana hivyo, lakini hapo kulikuwa nakandika bado nikaa hapo na kaondoa ili cheti kae vizuri. Nimeshakaondoa, ndio hivyo. So mpaka hapa tayari kuna muonekano fulani wa cheti kwamba kinaweza kuwa vizuri. So tayari shakuwa hivi kwa kutumia publisher kabisa. Na uzuri wa publisher na Excel ni kwamba hizi hapa zipo kwenye kompyuta nyingi. Sasa tuanze picha hiyo. Picha ni kwamba kulikuwa kuna uhitaji wa kwa picha. Unaweza kuondoa hiyo picha ili nikija kuweka watu wengine sasa nijue kwamba hapa tabii niweke picha, hapa niweke jina, hapa niweke labda pronouns, hapa niweke hivi. So hilo name, maana hapa lazima tuweke jina, nilikuwa na wanafunzi wengi. Hii hapo tuweka receive wakilishi, pronouns, hata kwenye wakilishi hamna shida, cha msingi ni kama unatambua. So basi ile yenyewe haitambui picha, haitambui jina, haitambui pronouns. Ni wewe mwenyewe tu utakavyoweza kuielewa. Na hapo and hizi a good student leader. So it means na hapo kuna pronouns lazima ingie. So na hapo naweka pronouns, yes. Yeah, so that is enough. Kwa mpaka hapo sasa tayari format yangu ya cheti imekamilika. Sasa kwenye video inayokuja naenda kufundisha namna gani ya kuweza kutumia. Sasa naenda kuisave hiyo. Na save kama ilivyo publisher, lakini nikishakamilisha vyote nakuja kuambia nakuja kuisave kwa jina gani, au kwa PDF au kwa PNG, whatever the case. So karibu sana kwenye channel yangu. Natumai utaenjoy sana kwa kila video nitakayo naendelea kuituma. Na hii